Ngoja nikuulize. Nipata hii utafanya yako nini? Costo bunda. Sherehe lazima. Costo. Go bahari. Hai lazima. Na yore ndia kina nani? Kina Jijo. Outa deal na yao. Jijo atasumbua. Jase lazima wakamu. Wea atasumbua. Sigiru. Buda. Kieto utiso naijua. Pakeji yangu ikue untouched. Nema naiza ishia. But mimi na wewe tuko na unfinished business.